Hivi unajikuta nani? Kiasi cha kutesa na kunyanyasa watu vile upendavyo. Umemfanya dada yangu kuwa kipofu. Haitoshi, umeona uchukue na pesa zake. Haiwezekani. Unapata wapi ujasiri wa kunikolomea mimi? Au unifahamu vizuri? Mimi ni mtu mbaya sana kwenye hii dunia. Kwa naweza kwenda kibandani mwenyewe, sasa inapata tabu. Mimi nitakuwa mgeni wa nani mdogo mimi? Mwanangu, kwani sisi tumemkosea nini Mungu? Kwa nini tunapitia magumu yote haya? Angalia sasa mipango tulopanga yote imekwenda na maji. Mama, nyamaza. Mama, nitapambana ili wajue alichokifanya sio kizuri. Bosi. Mganga amenipa dawa nyingine ya kupulizia kwenye zile pikipiki. Tutahakikisha wale wote waliochukua pikipiki za mkataba kwetu hakuna anayekomboa hata mmoja. Na lazima waendelee kutufanyia kazi bure kwetu. Ongezeni bidii. Endeleeni kubuni njia za kuhakikisha bodaboda zinakuwa nyingi. Lazima tuwatumikishe na tuendelee kuwamaliza. Boss, uko sahihi. Kinachotakiwa tuendelee kuonyesha ushirikiano na pia utuongezee kaposho kidogo. Msio na wasiwasi. Kadri mtakavyofanya kazi na kunifurahisha, taongezea mshahara. Imekaa poa hiyo boss. AJ, umekuaje? Mbona unalia? Niambie. Mama, najuta kuzaliwa mtoto wa kike. Acha kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wala usijuta kuzaliwa mtoto wa kike. Kuwa mwanamke ni heshima kubwa. Dunia bila mwanamke ingekosa maana. AJ, jiamini mwanangu. Mama mdogo, nimezalilishwa sana. Nimeondolewa thamani ya usichana wangu. Sifai tena. Niache niende mama. Niache nikafie mbali. Mimi si bora kuliko wanawake wengine wanaozalilishwa. Mama, niache niende. Hapana, siwezi kuacha uende. Naomba niambie, nani kakudhalilisha? Nani kakuharibia usichana wako? Wala usimfiche. Wewe mtaje. Hata awe nani, lazima ashughulikiwe. AJ, niamini. Kwanza sasa sitaweza kuendelea na masomo. Nitakaa nyumbani nimsaidie mamangu kipofu. Acha wasome waliojaliwa. Usiseme hivyo, wewe nieleze. Kwa sasa mimi ndo mlezi wako. Usiponiambia mimi, utamwambia nani? Mdogo, ni mwezi mmoja sasa umepita. Wakati nilitoka kuchota maji, nilikutana na mama yangu akiwa amepofushwa. Alikuwa akiongozwa na kijana mmoja aitwaye Mjesi. Aliniambia nikachukue mkoba mama yangu dukani. Kumbe ulikuwa ni mtego wake.
Tulienda kutembea mpaka sehemu alipokuwa ameficha huo mkoba. Baada ya kufika sehemu hiyo, anatishia kutaka kuniua. Hapo alibaka. Ninalaani kitendo ulichofanyiwa. Kitendo hiki ni cha kinyama, si cha kufumbia macho. Nitahakikisha Mjeshi anakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mjeshi nilimwamini kama mtu wa karibu na baba yangu. Wala sikutegemea kama angenifanyia ubakaji. Haina haja tena. Wala usipoteze muda wako kuangaikia jambo hili. Mara nilipofanyia ukatili huu, nilishauriwa na rafiki yangu wa Kilei, akaniambia kwamba tukienda polisi hatutasaidiwa zaidi ya kuombwa rushwa na kesi yangu itafutwa. Nikaamua kukaa kimya. Hapana, mwongo mkubwa huyo. Watu wengi wameshasaidiwa na polisi. Kama uamini polisi, lipo shirika la Nishike Mkono Tanzania. Wameshawasaidia wanawake wengi wanaonyanyasika kwa vitendo vya ukatili bila kupotosha haki. Kama alitoa pesa ili aendeleze ukatili wake, sio kwa uongozi uliopo madarakani. Wewe niamini, lazima ashughulikiwe ndani ya muda mfupi tu. Eje, umekuaje? Unaumwa? Eje, utakuwa sawa. Pole. Pole mwanangu. Pole. Utapona. Unasikia mama? Ana kuchukulia maji. Pole. Pole mama. Pole basi mwanangu. Utapona, nasikia mwanangu. Pole mwanangu. Mwanangu, utapona mpenzi. AJ, nini tena? Unaumwa? Mama, wala siumwi popote. Mwenyewe nashangaa, kwa nini natapika? Huenda ni malaria. Kwani wewe ujifuniki chandarua wakati wa kulala? Chandarua kipo. Tuligawiwa shuleni wote bure. Hata hivyo, damu yangu bado ni yenye nguvu. Mbu hawanifanyi chochote. Hapana, zama zimebadilika. Wala usiishi kwa mazoea. Usipuuzie kutumia chandarua. Zama hizi hatutaki kuwaona watoto wakifa kwa malaria. Inuka tuingie maabara ukapime ili uanze dozi ya malaria mara moja. Ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu? Ninatamani mama yangu funguriwe macho, uniongoze kwenye njia iliyo bora. Mama yangu kipofu, sioni mbele, sioni nyuma, sina msaada. Dunia imenitenga, nikimbirie kwa nani? Kwa naweza kwenda kibandani mwenyewe, sasa ninapata tabu. Mungu nisaidie mimi. Taishi vipi mimi? Basi Mungu atakulaani popote uliko. Naamini siku moja Mungu atanijibu. Hawezi kuniacha hivi hivi. Dada. Hey kaka, umekuja? Umekuja tena? Sasa wewe dada yangu, unajua ni kipofu, huoni dada. Ulikuwa unaenda wapi? Kaka,
Nilikuwa naenda kwa Mama Rukia. Sasa dada, wewe unajijua huoni dada yangu? Kaka, mwenyewe huko ndani nimeboleka. Wewe unatakiwa utulie ndani sasa hivi dada yangu. Haya tuondoke basi. La la la. Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu? Mama yangu kipofu, ndoto zangu zimezimwa, tamlilia nani maisha yangu? Yaani wewe unatakiwa wewe ni mtu wa ndani. Lakini unavyotoka hivi dada unajitesa na unajiumiza dada yangu. Najua mwanangu hayupo. Kwa upweke umekuwa mwingi. Ikabidi niende kwa Mama Rukia hapo. Ndio yamenikuta hayo. Nimekuita ili uweze kunisaidia. Kaka, napitia kipindi kigumu sana. Kiasi kwamba nikikupa viatu vyangu havikutoshi kaka. Nataka hao walionifanyia huu ukatili ukawashughulikie. Kaka, nakukubali. Wewe sio mtu wa mchezo. Dada, usijali. Tutapambana kwa ajili yako na kuhakikisha kila aliyehusika na muwajibisha vilivyo. Watu wana roho mbaya sana. Wameona haitoshi kunifanya kipofu. Wameniibia mpaka na pesa, tena kiasi cha shilingi 400,000. Nitafanya nini na hela ni ya watu? Kaka, nataka ukazichukue. Dada, nadhani hanitambui. Pesa lazima zirudi. Anajikuta nani? Mwanamke tu anaweza kutesa watu namna hii? Nitamnyosha na kurudisha tabasamu lako. Sawa dada? Nafurahi kuwa na kaka wa namna hii. Nisaidie mdogo wangu. Usijali. Naona umechafuka sana dada. Hebu tuende ndani ukabadilishe nguo. Sawa. Anaweza kutufanyia hivi? Atanitambua. Hivi unajikuta nani? Kiasi cha kutesa na kunyanyasa watu vile upendavyo. Umemfanya dada yangu kuwa kipofu. Haitoshi. Umeona uchukue na pesa zake. Haiwezekani. Sasa basi, ili uwe salama, kabla sijachafukwa, ninakuomba urudishe pesa za dada yangu kiasi cha shilingi 400,000 sasa hivi. Unawazimu, si ndio? Jamani, huyu sio Alizi ninayemfahamu, au sio yeye? Ni yeye boss. Unapata wapi ujasiri wa kunikolomea mimi? Au unifahamu vizuri? Mimi ni mtu mbaya sana kwenye hii dunia. Nitakufanya uione hii dunia chungu. Utakaa ndani ukilia kama mtoto. Fauzia, wewe ni sisimizi tu. Na unifanyi kitu. Nachotaka, urudishe pesa za dada yangu. Usijifanye kiziwi, hali ya kuwa unasikia. Endelea kuongea. Mshikaji, hichi ni kisu hichi. Hichi ni kisu mshikaji. Sasa nikutoe roho. Ila kuanzia sasa jifanye kama vile hujasikia chochote kile kinachoendelea. Na hesabu mpaka 5. Uwe umeshafutika hapa. Potea.
Potea! Inatakiwa anyamazishwe, vinginevyo atakuwa mwiba kwenye shughuli zetu. Usijali bosi, hilo limeisha. Hizo pesa 400 zipo wapi? Na mbona haujaziwasilisha panapohusika? Bosi, mbona nimeshaziwasilisha? Sema tu sikukwambia. Vizuri. Nahitaji vijana waaminifu. Ndio maana nawapenda. Agrey! Agrey! Bosi. Muda sio mrefu na mimi natamani nioe bana. Nitakusupport. Agrey! Ndio bosi. Agrey. Ndio. Kuanzia leo wewe utakuwa karibu na AJ. Hakikisha unamfanya akose nguvu ya kufuatilia ukatili aliofanyiwa. Bosi, usiwaze katika hilo. Ndakisha AJ anaendelea kwa upande wetu. Bosi. Ama nipokee simu. Sawa. Agree. Ndio. Bosi ikitokea akaja hapo akakuuliza, mwambie nimeshawasilisha. Huwezi amini. Kuna jinsi amenishtukia huko. Dada, baada ya kupewa ushauri na saa, nadhani sasa mko tayari kupokea majibu yenu. Ndio daktari, tupo tayari. Binti, vipimo vyetu vinaonyesha wewe una ujauzito na pia uko na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapana. Hapana dokta. Itakuwa umekosea kupima. Au umenibadilisha majibu. Mimi sina VVU wala sina ujauzito. Binti, hatujakosea kupima wala hatujakubadilishia vipimo. Sisi tunafuata utaratibu wa kazi. Lakini pia nimeelezwa kuwa ulifanywa ubakaji. Kitendo kile cha ubakaji kwa umri wako ilikuwa ni rahisi sana kupata maambukizi ya ukimwi na kupata mimba. Lakini usikate tamaa. Sisi kuanzia sasa tutakuanzishia huduma ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Na utaendelea na masomo yako na utatimiza ndoto zako. Naniuma sana. Mama, sijui kwa nini mimi. Hivi mimi mama, mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi? Ndoto zangu zimezimwa. Tamlilia nani maisha yangu? Mama yangu kipofu. Ndoto zangu zimezimwa. Tamlilia nani maisha yangu? Ninatamani mama yangu funguriwe macho, uniongoze kwenye njia iliyo bora. Mama yangu kipofu,